Karibu mtazamaji popote pale ulipo, tuweze kuangalia matarajio ya hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Awali yote ni tathmini ya mvua kwa saa 24 zilizopita. Mvua zimeanza kunyesha katika maeneo machache ukilinganisha na siku kadhaa zilizopita. Hali inadhihirishwa na picha ya satellite ambayo inaonyesha hali ya mawingu kiasi katika maeneo mengi hapa nchini. Usiku wa leo tunatarajia kuwa maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, ukanda wa pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba yatakuwa makavu. Maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria magharibi mwa nchi pamoja na maeneo ya kati ya nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya mikoa ya Iringa, Mbeya, Katavi, Njombe pamoja na Rukwa yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo. Hali kama hiyo inatarajiwa kuwa katika maeneo ya mkoa wa Ruvuma. Kwa siku ya kesho tunatarajia kuwa maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria pamoja na yale ya magharibi mwa nchi yetu yatakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali kama tunajua kwa katika maeneo ya kati pamoja na maeneo ya mkoa wa Ruvuma na yale ya kusini mwa mkoa wa Morogoro. Maeneo ya mikoa ya Rukwa, Katavi, Mbeya, Njombe pamoja na Iringa yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, ukanda wa pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa makavu na yenye vipindi virefu vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kaskazini, na hali ya bahari yanatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa upande wa Victoria utavuma kutoka mashariki kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Tuangalie matarajio ya viwango vya juu vya joto kwa siku ya kesho hapa nchini. Kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 35 katika mji wa Moshi. Jua litawahi kuchomoza mapema zaidi katika mji wa Mtwara saa 12:12 na kuchelewa kule Kigoma saa 1:02. Jua litazama mapema zaidi katika miji ya Tanga na Pemba saa 1:00 na kuchelewa kule Kigoma saa 1:22. Barani Afrika, kiwango cha juu zaidi cha joto kinatajwa kwa nyuzi joto 36 katika jiji la Khartoum. Asante kwa kuwa nasi na alamsiki.